ndoto ni ile ya kwanza ambayo inakusukuma, yani ndani yako kuna kitu kinaongea. Hiyo ndio ndoto yako kwanza, mpaka kujikuta nimeingia kwenye masuala ya filamu kwa sababu ya mzee wangu. Charge the concept, idea itaenda kuleta impact ipi? Na hilo ni changamoto kubwa sana kwa creative wengi ku price kazi zao. Mo. Yes boss. Karibu sana kwenye NNS. Shukran sana. It's a privilege kuwa nawe hapa kwenye studio zetu tunakotengeneza NNS. Na sisi kwenye NNS tunazungumza ndoto za watu na safari nzima waliopitia kutoka hatua ya kwanza mpaka wanafikia ndoto zao, ama hawajafikia, ama labda walibadilisha, kwa sababu pia sio dhambi kubadilisha ndoto kama haitokei, si ndio? Yapo watokea sababu ndoto waga haibadiliki, lazima aidha iwepo ama ife. Sijui unaizungumziaje? Nakaa upande wa pili. Kwa maana ipi? Ndoto haibadiliki. Kwa hiyo aidha ilitokea ama haikutokea. Yani it's either you give up on it, lakini huwezi ukabadilisha. Lakini ndoto ni ile ile. Yani ndoto ni ile ya kwanza ambayo inakusukuma. Yani ndani yako kuna kitu kinaongea. Hiyo ndio ndoto yako. Hata kama utataka kufanya kitu kingine, yes utafanya, lakini ndoto ni ipo. Yes. Okay. Sawa. Tumefahamiana muda mrefu. Obvious. Ni miaka mingi sana. Labda tuishie kusema hivyo. Yeah, muda mrefu sana. Muda mrefu, yeah. Na tulikutana kwenye harakati za filamu. Yeah. Mambo yetu. Film industry, exactly. Yeah. By that time ulikuwa na ndoto zako, lakini nafikiri ulikuwa na ndoto way back ya makutano yetu. Kwa hivyo mimi natamani kufahamu angalau hata kwa uchache, ndoto yako ni ipi? Nini ni ndoto yako? Mimi naitwa Mohamed Marijani Msabaha. Kuokoa nguvu na muda wananiita Mo. Mimi bwana, ndoto yangu ni ubunifu. Ubunifu kwa maana ya graphics design. Lakini najaribu kuendelea evolve hii ndoto. Sasa hivi nafanya na mambo mengine kama digital marketing, brand management. So nipo humo, lakini hiyo ndo ndoto yangu. Sawa, kama alitimiza hiyo ndoto au hakutimiza hiyo ndoto, ungana nasi ili ujue ukweli kuhusu ndoto. Yeye anaamini kwamba ndoto huwa haibadiliki. Kuna watu wengine wanaamini kwamba ndoto huwa zinabadilika. Sasa sijui ni kweli ama si kweli, lakini ukweli sahihi tutaupata hadi tunapoendelea na mazungumzo haya. For the first time ninakufahamu, ulikuwa uko so deep kwenye filamu. Kuna kipindi mlisha Hawaii hata chukua nyumba nzima mkajikusanya, wale wakeleketwa kwenye CCM tungesema hivyo, lakini sasa hata kwa wakeleketwa wako kwenye discipline za kila aina. Mlijikusanya mkawa mnatengeneza, nafikiri ilikuwa ni short film, sina kumbukumbu sahihi zaidi, ni short film ama ni film nzima kabisa huko Tabora. Hebu iweke vizuri record. Okay. Mimi nafikiri kwanza paka kujikuta nimeingia kwenye masuala ya filamu ni kwa sababu ya mzee wangu. Mzee wangu mimi ni videographer. Na ana kampuni yake pale mjini Tabora inaitwa Marijani Videographic Studio. So mimi nimeanza kufanya kazi za masuala ya kamera ya nini kwa mzee. Yani nimeanza kumuona, yani ile nakuwa namuona mzee anapilika za masuala ya makamera. So baada ya kukua kumaliza shule na studio ilikuwa nyumbani actually pale. Kwa hiyo ukitoka ukikatisha unaingia studio, kwa unaona venye anafanya, interest ikaanzia hapo. Lakini kadri muda unavyoenda unaona kama okay, yes it's a film, lakini mimi kuna sehemu ndo nahisi nahitaji zaidi kufika. Kwa hiyo ile ilikuwa kama mwanzo naweza kusema ya kuanzisha hii ndoto ambayo katika kujitafuta, kwa sababu ndoto nayo unaweza ina hatua. Kuna hatua ambazo
unaweza ukawepo bado hujajua kabisa kwamba mimi ndoto yangu ni hii, lakini ndo unajitafuta kwamba kati ya hivi na hivi hichi nini. So naweza kusema hicho kipindi chote cha nyuma huko ilikuwa katika kujitafuta, lakini baadaye nikaja kujihisi au kufeel kabisa kwamba I feel good kudevelop mawazo ya watu, kudevelop biashara za watu. Yani you have a business, you can come to me to brand biashara yako to the extent ambayo kila mmoja akasema wow. Hapo ndo nikajihisi naweza kustay sasa, kwamba okay, mimi ni deal na masuala ya branding. Sawa, najua unaendelea kunivutia kwenye brand kwa sababu ndiko uliko sasa hivi. Yeah. Mimi si pingani na wewe, lakini nataka nirudi nyuma kidogo. Yeah. Kabla hujaanza kuwa kwenye tasnia ya branding, kwa sababu branding kuna husisha pia creativity. Lazima ucreate kitu, ukishape kwenye mtazamo fulani hivi kiwe na a certain look. Yeah. Ili kiweze kukuinterest kwanza wewe ulio design, halafu wanaofuata watazamaji wengine, mteja na watu wengine wengi. Ambao hiyo pia inahisi inahusisha kidogo ujuzi kwenye masuala ya logo designing. Kule kwenye design ile mindset, perspective nzima design na familia zake zote. Yes. Kabla ya hapo wewe ulikuwa cameraman. Yeah. Kama sijakosea. Yeah, sure kabisa. Nimeshoot sana. Sasa ninachotaka kujua ni kwamba je, hiyo shooting kipindi unafanya shooting ulikuwa unafanya na hizi logo ama hii ilikuja baadaye? Yes, okay, swali zuri sana. Actually wakati nafanya ile nilikuwa naweza nikakupa story moja. Yeah. Kama nilivyokuambia mzee wangu alikuwa na studio pale nyumbani. Kwa napata wasaa unaweza kaingia studio. Akiwa hayupo unaweza kaingia ukafanya unachotaka. So mimi nimeanza kufanya hizi mbanga. Unajua program inaitwa Pinnacle? It's mtu yote ambaye yuko kwa game. Kuna Pinnacle, kuna Las Vegas, kuna Vegas, Sony Vegas. Window Movie Maker, is it window? Window Movie Maker. Ile ya window kabisa. Ya window yenyewe kabisa ile. Alafu kulikuwa kuna Las Vegas. Sony Vegas inaitwa Sony Vegas. Na yenyewe pia ilikuwa iko more advanced. Yes, kidogo ati Pinnacle sasa. Pinnacle ndo hapo. Sasa ile Pinnacle mimi nilikuwa naitumia kufanya graphics. Can you believe that? Wow. Graphics, motion graphic ama like no, so motion like graphics, yani still graphic. Pinnacle. Yeah, Pinnacle. Nilichokuwa nafanya nini? Ile Pinnacle ile ina kwenye timeline pale kuna shapes, sijui nini, sijui. Sasa instead of kufanya vile vitu kwenye let's say Photoshop, Adobe Photoshop, no, mimi sasa nilikuwa navifanyia kwenye Pinnacle. Natoa vitu pale, natoa logo pale, natoa idea ya Adobe ipo, lakini naona kama it's something very complicated. Yani siwezi kukipa muda, yani hisi kama ile lakini nikaanzia hapo. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda, unafanya step hapo, ndio nilikuwa nafanya hivyo vitu. Kwa hiyo naibia nafanya hivi. Kadri muda unaona, mbona interest yangu sana ipo huku, yani nikiwa nafanya huku I feel myself, yani najisikia mimi kabisa, this is me. Kwenye design. Yes, kwenye design najisikia mimi. Lakini nikiwa kwenye nyuma ya kamera, yes it's me, kwa sababu kuna kale ka creativity bado kanahitajika pale, lakini siko comfortable zaidi kama huku. Okay. Yeah. Kwa ilivyoenda imeenda baada ya muda nikaona okay, sasa I have to decide kama naenda huku au huku ili nipate matokeo bora zaidi. Kwa katika kuchagua nikajikuta nimechagua hapa nilipo leo. Safi. Nafikiri nimejibu swali lako vizuri. Of course, umejibu kwenye, na pia nafikiri inarudi pale nyuma pia kwenye kujitafuta. Yes. Kwa sababu kwenye kujitafuta mara nyingi watu waga wanapita sehemu nyingi na wanagusa vitu vingi vile, lakini amani ya moyo ndio mara nyingi kwa wanaotii kuisikiliza ndio waga nashinda, kwamba nikifanya kitu fulani nahisi nafarijika moyoni mwangu. Yes. Regardless ya matokeo yake financial ama vinginevyo, lakini nikifanya hiki kitu mimi nakuwa na amani ya moyo, I'm comfortable na enjoy, pia nakuwa very proud kuipresent kwa watu. Na hiyo ndo mimi naiita ndoto. Hiyo unayofanya unajisikia uko calm, unafanya kwa sababu ujue hii safari ni ndefu sana. Ndio. Yaani kama unavyosema ndoto ni safari ni ndefu sana. So kuna muda changamoto zinaweza zikawa nyingi. Kama unachofanya how kifeel ni rahisi sana kugive.
ni rahisi sana kwa unajikuta mwaka huu unafanya hichi, mwaka ujao unafanya kile, mwaka huu. Lakini kama unachofanya ni kitu ambacho unasikia, hata wakati wa dhoruba utajipush yourself, utafanya. Na kama ndio kinachokupa amani, kwa wakati una stress hiyo utatamani kufanya ili utoe stress. So kwa mfano designing mimi kwangu ni kama therapy, japo ni kazi vile vile. Okay. Yeah. Kwa kama hata nikiwa na nikishakuwa nafanya shughuli zangu pale, naweza zone out pale. Watu wapo wanapiga kelele lakini kelele zao sizisikii, mimi nipo kwenye dunia yangu tena. Okay. Yeah, so hiyo ndio mimi naiita ndoto. Wow, ni jambo kubwa sana na nzuri. Sasa tuzungumzie huku ambako ndotoni kwako. Na tunashukuru kwa sababu sasa hivi tunaona umeamka na umeanza kutekeleza sasa ndoto, sio kwamba bado unaendelea kuziota tu. Yes. Unaionaje industry ya designing, branding na vitu kama hivyo, kwa sababu ndio ndoto yako na huko sasa hivi huko unaishi? Yeah, mimi naitazama kama, actually ungeniuliza let's say miaka 10 ijayo ningekwambia future, lakini kwa sasa yani ndo tulipo. Yani ningesema future ingekuwa zamani, lakini kwa sasa naanza kusema yani designing ndo tulipo, yani ndo dunia ilipo. Yani hakuna kinachofanyika sasa hivi. Na hizi kila kampuni, kila taasisi inahitaji graphics designer. Kwa sababu dunia sasa hivi ipo kwenye mitandao zaidi kuliko physical world. Kwa hata biashara zinafanyika kule. So unajitangazaje? Utahitaji mtu ambaye aweze kucraftia matangazo, sio? Kwa nikitazama industry kwa ujumla naona ndio tupo, yani siwezi kusema future, yani ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kiwe na sasa ndio tupo hapa. Kwa na hamasisha hata vijana wengine ambao wana interest na hichi kitu, wako katika upande sahihi, yani ndoto zao au sauti yao ya ndani na watuma katika sehemu sahihi kabisa. Na soko kwa upande wa upatikanaji wa client na competition, kwa sababu graphic designer it's tough kwa sababu vijana siku hizi wakiwa wana laptop, akiwa na uwezo wa kuaccess free pick, akidownload template, customize, anasema designer, anacharge 10,000 kwa design. So wapo ambao wanaona kwamba yule naweza nikafanya naye kazi, kwa watu ambao wanajielewa anahitaji kitu ambacho, kwa unaweza kaona hapo kwamba changamoto ni kubwa. Nimekutana na watu kadhaa, hata baadhi ya watu kumekuwa na definition tofauti ya design. Kuna mtu anaweza akachukua kitu kile akabadilisha tu jina na rangi alafu akasema hii ni design yake. Sasa na yeye pia akaweza kuibackup hiyo kitaalam, akasema kwamba yes, definition ya kuwa hii kuto kufanana na hile inahusisha pia rangi, color palettes. Kama hazifanani, that's a completely different thing. Uwezo kaenda ukacomplain kwamba huyu jamaa ameiga logo yangu kama rangi hai. Lakini pia maneno. Sasa kwa sababu tuko na wewe mtaalamu hapa wa haya mambo, nini unaweza kuzungumzia kwenye hicho? Kimsingi hata aliyechukua akabadilisha still ka design. Kwa unaona baki pale pale. Yes. Ila sishauri watu wafanye hivyo. Yani yani kwani kudesign ni nini? Kudesign kwa sababu hata hii set imedesigniwa. Si ndio? Yes, set imedesigniwa. Kwa kuna idea ya mtu itoka hichi kikae pale, hichi kikaa pale, tutapata muonekano mzuri. So imedesigniwa. Kwa hata kama mimi ningekuja hapa ningesema no, kwa nini hii tatu stoe pale tuiweke huku, ya huku tuweke kule? Yes, nimedesign japo tayari nyinyi mko mmekamilisha design yenu, lakini mimi nimeadjust pale. Kwa still na mimi nimedesign. Kwa kujibu swali lako kwamba hata yule ambaye anabadilisha ka design, lakini hauwezi ukasema yani ukategemea kwamba kujiita designer kwa kufanya hivyo. No, unabidi uwe na vitu vyako ambavyo vinatoka. Yani ujisikilize mwenyewe
utoe vitu vyako, utoe idea zako, share, kwa sababu unaweza ukahisi labda kitu ambacho unacho kichwani kila mtu anakijua au it's a common yani, lakini no. The way utakavyokielezea wewe, perspective yako, experience yako toward that thing inaleta utofauti wote kwenye hilo swala. Kwa hiyo maana yake design kwa maneno mengine ni jinsi artist unavyoweza kuivalue ile kazi na kuipresent kulingana na mtazamo wako wewe. Na jinsi unavyoamini. Na pia power ya kushawishi wengine pia kuona jambo lile kweli linastahili kupewa mtazamo huo ambao umewasilishwa hapo. Hapo kuna vitu viwili. Kuweza kuwashawishi wengine ni kitu kingine sasa. Hiyo no marketing sasa. Unashawishi watu wengine waamini katika falsafa na idea zako. Lakini kudesign, ukishamaliza umedesign, hata watu wengine kama wakubali, wewe usha design. Hata kama wengine wasikubaliane na wewe usha design. Kuwashawishi watu wengine wakubaliane na design yako, sasa hapo ni kitu kingine. Yeah. Sawa, kwa hivyo sasa hawa watu wanaotumia hizi templates na kuna website moja inaitwa Canva kama sijakosea. Watu wa design wanaijua sana hiyo, wanaitumia. Sijajua kama wanaitumia sana au wanaitumia, lakini naona pia kuna vitu sema tu uzuri wake Canva huaga iwekage logo, lakini ikiwa inaweka logo tungekuwa tunajua. So much surprised na kazi zinazoweza kutoka kwa watu kama hivyo. Tunawezaje sasa kusema kwamba hawa artists wanaotumia Canva na hawa wanaotumia complicated au complex program kama vile Illustrator na Photoshop wote wanaweza wakacompete toward the same client, ama hawa pia kwa kiwango fulani pia wanaweza kusababisha kwamba soko likayumba in term of upatikanaji wa client wanaweza kuvalue thamani ya kazi inayofanywa, ama labda kwa sababu kuna watu wanasema kwamba teknolojia sasa hivi pia inasababisha kupotea kwa pesa nyingi. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia imesababisha kuzaliwa kwa platform nyingi, social platforms nyingi zinazotumia internet, ambayo pia watu wanaofanya marketing watasema sasa hivi tunavyofanya marketing ni tofauti na miaka hiyo tulivyokuwa tunafanya marketing, kwa sababu marketing ilikuwa inafanyika kwa more physical. Lazima uwe na team ya watu, PA, kabisa. Wanaita door to door marketing, zile strategy za miaka ile. Lakini sasa hivi kuna namna ya kuweza kufikisha ujumbe huo pia pasipo hata kunyanyua unyayo wako kutoka kwenye kiti ulichokuwa umekaa kwenda sehemu nyingine kabisa. Kwa hivyo sasa wanasema kwamba teknolojia pia imesababisha, kwa sababu budget ya marketing ya door to door, maana yake ni physical marketing, sio sawa na budget ya kufanya hivi vitu ukiwa huko kwenye desk sure. Kupitia mitandao ya kijamii na internet. Kwa hiyo wao kwa kiwango fulani wanainyoshia kidole internet kwamba development, maendeleo ya teknolojia hii ya mawasiliano pia yameathiri kiwango cha pesa walichokuwa wanakipata miaka ya nyuma kwa namna ya kufanya marketing. At the same time pia wana conflicts kwamba production house nyingi zinafanya, yani mfano mzuri amesema kwamba wao wanaandaa idea waende kuipitch kwa mteja ili atoe fund kwa ajili ya kuexecute. Production house hawafanyi hiyo. Wao wanaandaa tayari. Yani wanaenda field, wanashoot, wanafanya nini, alafu wanaenda kuipitch kwamba tunaweza kufanya kitu kama hiki kwa bei hii. Wao wanaona kwamba kuna gap kubwa hapa limelukwa. Kuna pesa nyingi sana zimelukwa. Of course watu wa production house sio watu wa marketing, kwa hawezi kujua kwamba walitakiwa kuwa na hela hii na hela ile na hivyo. Wao wanaona tu kwamba tunatakiwa tupate hela ya production ya. Unamaanisha kwamba production house imejiorganize kwamba okay tufanye kitu kama hichi twende tukapitch. Of course production house pia na wenyewe pia wanafanya content, wana pitch kwenye ma brand kwa ajili ya kupata labda fund ama kwa ajili ya kupata kusecure project deals.
wakati pia watu wa marketing nao wanafanya haya mambo. Pitching, preparing documents na nini ili ziende huko zikafanyiwe pitching alafu zipitishwe ndo mpunga utoke. Kwa hiyo approach zimetofautiana. Sasa ndio hiyo nataka ni refine kwenye mambo kwenye ulimwengu wa design. Okay. Zamani design nyingi zilikuwa zinafanyika physical kwenye maukuta, labda kutengeneza design fulani hivi ya kutangaza kitu fulani. Yeah. Stimenia. Ama kwenye mabango makubwa. Artist either wachore wafanye nini na nini physical. Sasa hivi vitu ni digital. Yeah. Sasa nataka nijue, je, haya mabadiliko haya yanachangia ama yanarudisha nyuma? Okay. Kwa mtazamo wako wewe na kwa mtu kama wewe unayefanya branding sasa. Mtazamo wangu mimi binafsi, mimi naamini unasaidi. Yani mabadiliko, kwanza mabadiliko sio kitu cha kukipigana nacho. Yeah, you have to embrace it. Haijalishi na kufavor au haikufavor. Kwa sababu dunia inavyoenda, very soon hata madesigner pia hawatakuwa na kazi hivyo. Itabaki sasa wewe unawaza nini? Wewe kichwani kwako kuna nini? Sio tena kazi ya kukaa sio unatumia masaa mawili unatengeneza sio no. Hiyo itakuwa tu umesha pata concept yako, unaenda for one click to tap tayari kimetoka kitu ambacho wewe unakihitaji. Kwa mimi binafsi naamini kwamba mabadiliko sio kitu cha kupigana nacho. Yaani inabidi ukikumbatie. Na ukisema upigane na mabadiliko ndio unapoanza kuanguka. Nitakupa mfano mmoja. Nimesoma taarifa moja ilikuwa inasema BlackBerry alikuwa ana lead soko la mobile phone, sio? Especially US. Lakini kwa kosa moja tu la kuembrace mabadiliko amejikuta sasa hivi hayupo sokoni. Sawa. Yeah, kwa sababu alihizi kwamba kwa sababu sasa hivi unafanya vizuri. Yes, unaweza kwa sasa hivi unafanya vizuri lakini lazima uweze kuoversee kwenye industry yangu. Changes ni zipi na natakiwa mimi kuondoka na kipi na kipi. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi kuna AI inakuja kwenye madesign. So kama utafight AI kwamba okay, kwa nini inakuja, sisi tutafanya kazi gani? No, unabidi uembrace. Mimi nawezaje kuitumia AI sasa kurahisisha kazi zangu instead ya kutumia masaa mawili natengeneza promotional video, now I can use 30 minutes. Si ndio? Badala ya kutumia kwa faida yako. Na mimi siamini kwamba process inabidi iwe ndefu ili ndo unilipe hela nyingi. No. Idea should be good ili wewe utoe hela nyingi. Kwa haipunguzi thamani, inaongeza thamani teknolojia. Nice. Mimi nakubaliana na hilo kwa sababu na rafiki yangu mmoja ni Marekani. Ni Mwingereza ile anaishi Marekani. Yeye alinitumia siku moja tools moja hivi. AI wanakuwa na tools nyingi sana. Yeah, viko vingi. Yeah, for the first time yeye ndo aliniintroduce mimi kwenye AI. Especially ile ChatGPT. Yeah. For the first time akaniambia tumia it careful, wisely, kwa sababu it's very easy kwa watu kuspook kwamba hii English haitoki kwa exactly. Oh my god. Kwa sababu it can go crazy. Inategemea pia na prompt unazozi feed. Sasa kuna muda alinitumia tool nyingine ya nafikiri ni some sort of division I guess ya hiyo AI. Ile pale iko zaidi kwenye ulimwengu wa filmmakers. Yeye alitengeneza short film kupitia ile. Okay. Yaani feed tu kwamba yes, nataka scene ya hiki na hiki na hiki na nini hivyo. Yenyewe inakupa kitu. Short, cinematic, light, twilight, resolution hiyo 4K Komodo nini prompt unaifeed. Yes. Baada ya ina generate sio image, ina generate video clip
Yes. yenye character Yeah. walioko mule wana perform kile ambacho wewe for the first time alinionyesha movie kwanza aliyoifanya kwa kupitia mule. Amechukua ile imegenerate clips alafu amechukua zile kazi edit ya mwenyewe. Okay. Akanionyesha kama umeona kamba akisema sasa hiyo nimeitengeneza kupitia AI. Mimi nilikuwa wow, I was like really, ndo tunaenda so tunaenda actually tupo hapo. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukaomba shot ya drone ya White House ambako hatuwezi kupeleka equipment, equipment ya kuweza kushoot pale ikagenerate ikatupa. Yes. Na hata juzi nafikiri nilikuwa naangalia social media Instagram, nimekutana na tangazo ambalo limekuwa nasema wameli hybrid, limechanganya AI na real shot. Kwa hiyo unaweza kuona the way mambo yanavyoenda sasa hizi. Kwa hata unapozungumzia kwa mfano unahitaji nini, unahitaji drone shot. Sasa hivi haina haja hata ya kuwa na drone. AI anakupa, kuna website ambazo you just unaingia Google Map, unaweka zile nini naita nini zile nani like code zile ambazo kwa ajili ya kuna nini, kwa ajili ya naita nini au masurveyor au. Kwa hiyo you just say ukishaweka ile pale ukionyesha kwamba okay unataka shot hii hapa, ina generate inakuletea. Wow. Kwa instead of kutumia let's say masaa mawili sijui mpo location, na unabofya tu unahitaji nini kitu kinakuja. Kwa unaweza kuona dunia inavyoenda kasi. It's nice. Yeah, very nice to me, very nice. Inarahisisha kazi nyingi sana. Kabisa. Na mambo pia yanakuwa rahisi zaidi. Na sio kurahisisha tu, pia hata inapunguza budget kwa. Sasa hapo kuna mawili, inapunguza budget kwa nani? Kwako wewe sasa kwenye kutekeleza jambo. Lakini budget ya mteja product. Ya product tumesema usicharge. Wewe unaamini kwa watu wanaocharge kwa mfano kuna baadhi ya creatives wanacharge per hour. Hiyo hata mimi sijai kuelewa. How do you charge per hour creative work? Yes. Kwa hiyo usicharge wazo lako tu kwa sababu hii kazi labda no. Charge the concept, idea. Hii idea itaenda kuleta impact ipi? Haijalishi itatumia tools gani. Haijalishi kazi ya kwenye execution itakuwa rahisi kiasi gani. No. The ideas, impact yake ni ipi? Hapo ndio inabidi kuwe kuna msingi wa kutengeneza msingi wako wa kulipwa. Na hilo ni changamoto kubwa sana kwa creative wengi ku price kazi zao. Yaani hiyo ni nasema ni worldwide crisis. Let's talk a little bit kwenye mambo ya pricing. Since wewe uko kwenye hii branding and marketing industry, najua hiyo ni element ya kwanza kuelewa ili usije uka overcharge ukamkimbiza mteja kwa sababu jamaa is too expensive or magari can afford it, wateja kakimbia, ama uka undercharge kwa sababu mimi na rafiki yangu mmoja ambaye pia naye alishapataga nafasi ya kwenda kufanya kazi sehemu fulani ambapo atengeneza nafikiri some sort of like a short video about kuna event nafikiri kwa ndio kufanyika. Sasa wanataka kupana tu kama some sort of highlights. Wakaambia so we want this and so how much do you charge? Aliwatajia sijui like kitu kama hicho. Ikawa hela nyingi au ndogo kwao? Wao walishtuka wakasema what? Wakamwangalia alafu wakasema can you even do this? Kwa sababu wao walishaona kwamba yani kazi ni kubwa. Exactly. Mbona price ndogo? Rate walizozoea kuzipata wanaona huyu jamaa anaenda kuharibu kazi. Walimnyima kazi of course. Hakupata ile kazi. Lakini mtu ambaye yuko very competent anaweza kufanya kitu kizuri sana of course. Kwa sababu anajua, lakini sema tu charging. Hakujua nani anamcharge, anataka kumcharge kiasi gani. Hiyo ndio changamoto ambayo naizungumzia. Yaani kujua hii kazi, kaliba ya hii kazi inabidi ni charge vipi. Kwa
kwa sababu kama unavyosema unaweza kuchaji kidogo haimaanishi ndio utapata kazi, haigarantii wewe kupata kazi. Kuchaji kidogo sana sana inaweza kusababishia mtu akaona hii itakuwa low quality. Kwa inabidi kuna sweet spot hapa katikati. Kwa inabidi sasa uwe pale ndio maeneo yako wewe ya kucheza. Sasa utajuaje sasa utafahamu vipi? Utafahamu vipi baada ya kufanya makosa mengi, baada ya kuwa unachaji kama hivyo watu wanakukimbia, baadaye ni okay. I think mimi price zangu ziwe hizi sasa. Baada ya kuona kwamba mimi nitakupa mfano mmoja. Nipe mfano. Muda kidogo. Wakati sasa nataka kubadilisha mawazo ya price zangu. Nilikuwa na charge kidogo sana kwenye kazi zangu. Lakini kuna client alikuja nikamtumia alikuja akanipa maelekezo yake kitu anachokitaka nini, lakini nikahisi huyu mtu anaweza kawa, yani kwanza kwa jinsi alivyoniona, jinsi alivyoni approach paka hapa, yani kaamini kwamba mimi ni professional na inatakiwa nimfanyie kazi yake. So kuna mimi nikasema acha leo sasa ni charge ki professional. Cha kushangaza bana, yule bwana hata akuguna. Akasema yes, haina shida tufanye kazi. So pale ndo nikaanza okay, kumbe my work ina value kiasi hichi, yani kwamba kumbe mtu anaweza kunilipa kiasi hichi cha pesa kwa kufanya hii kazi. Sasa kwa nini nahangaika na hizi no. So mindset ika shift pale kwamba okay, sasa mimi ni huyu sasa. Yani huyu sasa, hawa wateja kama hawa ndio target yangu. Hawa ndio target yangu. Kwa ili kusolve tatizo la price pia ni lazima uwe aware na wateja unaodeal nao, umjue mteja wako. Actually uwe tu umeshaelewa wewe unahitaji kufanya kazi na nani na kwa nini. Kwa sababu kama unajua kwamba okay, mimi sitaki kufanya na low budget client. Kwa hata matangazo yako, the way unavyojimarket, inabidi usijimarket kama low budget professional, kwamba unatatua matatizo ya watu wa low budget. Na wataalamu wa mambo wanasema ukitaka kwenda haraka inabidi usolve matatizo ya wenye hela, kwa sababu wanalipa vizuri. Ukisolve matatizo ya maskini wanalipa 200 mpaka uanze kuzichanga. Mbali sana. Sure. Kuna kitu nimejifunza kwa Mo leo. Especially kwenye hiyo. Kwa sababu uko kwenye game kwenye muda mrefu. Umesha make a lot of mistakes. Kwa maana nyingine tunasema you know the do's and don'ts. Makosa mengi sana. Exactly. Na sio lazima kila mtu ayapitie yale makosa ili ajifunze. Kuna wengine wameyapitia kwa ajili wamejitoa sadaka kwa wanaokuja waweze kuona unaacha blueprint kwa ajili ya watu wengine kwamba kumbe mimi napaswa kufanya. Kwa mfano, watu pia wanakuwa na changamoto. Na hilo pia ndo nafikiri ndo jambo ambalo linafuata sisi kujadili. Kushare knowledge. Ili kuwa bora kama wengine walivyo kwenye interest. Of course kuna watu wengine wanamitazama kwamba nikishare naye knowledge maana inatengeneza my future competition. Kwa maana huyu mtu anakuja kunisumbua baadaye kwa sababu nimempa everything. Wanasema kwamba hata wale master wanaofundisha kupigana waga hawakopi style zote. Anaacha hata mbili kwamba ukiona sio kama umelogo huko unataka kuja kumletea fujo ukamdunda nyumbani kwake, no. Hiyo haiwezi kutokea. Lakini kwenye game yenu hii ipoje hivi? Kwa watu wanaotaka kujifunza, kupata knowledge, kuwa bora pia kwenye interest hii. Huwa mnawatreat vipi especially kwa watu wanaotaka kudevelop their skills? Kwa mimi naweza kusema kwamba kama wewe ni creative na unataka safari yako iwe mbali sana, inabidi ucollaborate na sio tu collaborate na ma creator ambao wakubwa, hata hawa wanaokuja, yani tena the way unavyo pass down the knowledge ndio inakufanya wewe unakuwa mkubwa. So yani the way unavyokuwa na nyuma chini yako kuna watu wengi umewagusa, that's your power. Yani hiyo ndo nguvu yako. Yani kwamba ukitazama hivi kuna vijana kule 50, kuna vijana 100, wote wakitazama juu wanasema no, you know bro ananipiga tough sana, anything mcheki, yani you know. Kwa sababu unajikuta huko katika system ambayo leo wewe unajua, ila ukija kusogea kama ninavyokuambia, mabadiliko yanatokea daily, yani kila tunavyoamka mabadiliko. So kama una watu chini ambao umewatengeneza kizazi kinachokuja, kitakusaidia pale ambapo wewe umepitwa na wakati sasa. Okay.
kwa sababu watakuwa kwenye chain yako. So you'll be seeing vijana sasa hivi wanafanyaje, mbona kama game imechange, yani kwa hiyo you will see, kwa sababu upo nao karibu, watakupa mbinu zao pia, kwa hiyo ile uliyofanya itakurudia tu. Itaenda itarudi. Kwa hiyo mimi nashauri usihisi kwamba eti kumfundisha mtu ni kama unatengeneza competition. Na hakuna kitu kama hicho. Mimi naweza nikakufundisha wewe kutumia Adobe Photoshop, lakini huwezi kutengeneza kitu ambacho naweza kutengeneza mimi. Of course. Yes, kwa sababu it's the way I think, sio venye ambavyo wewe unafikiria. Ni vitu tofauti. Kwa kama kumfundisha mtu haikupunguzii jinsi ya wewe kufikiria, why not? Inakuongezea kuliko kukupunguzia. Speaking of makosa mengi, nataka nikupe story moja kuhusu makosa. Mimi miaka mingi iliyopita, wakati naendelea kujitafuta na hizi mbanga zamani, yani hapo nakwambia bado hata haya masuala ya Adobe Photoshop hayajaanza kwanza, ndo naanza kuyashughulikia. No, nilikuwa natumia program moja hivi, ilikuwa inaitwaje ile? Ilikuwa inaitwa photo something, kwa photo nini sijui, tulikuwa natumia hiyo. Sasa mimi na mwanangu ananikubali sana, na nitawaambia vijana, wakati kwenye safari inapokuwa inabidi upate hata mtu mmoja ambaye anakukubali, kwa sababu confidence huwa ina fluctuate. So inapokuwa down utatumia taa yake, atakuboost, unasogea. Ikiwa yako vizuri unatumia yako mwenyewe. So na mwanangu anaitwa Steve. Mtu yote ambaye ananijua lazima yeye atakuwa anamjua. Sasa Steve naye wote tunajitafuta, alikuwa pahala akakutana na mtu ana shida na designer. Wakati huo anaamini kwamba mimi nishamwambia mimi naweza kudesign, sijui ajue hata katika ile professional aspect ya kwamba mtu wa designer bidii awe kwa sababu mimi namwambia na design, na anakiona na vitengeneza vile vidude pale, anaona yes huyu atakuwa design. Akani link na mzee mmoja hivi marehemu sasa hivi, Mungu amweke mahali pema peponi. Mzee alikuwa mwanajeshi mstaafu, kamaliza muda wake wa kazi. Sasa kaona anunue vifaa tutengeneze studio kwa ajili ya matangazo. Anamtaka designer. Katika kuuliza ndo anamuuliza mwanangu simu inaita kwangu, bana njoo hapa, kuna mtu anahitaji designer. Sasa mimi nikijitazama vile nikisema siwezi shindwa vipi. Kaingia zangu, fika pale bana, kutana na mzee pale. Mzee kapoa, ananiambia mashine ile pale, toa kitu. Remind you, mimi sijawahi kufungua Adobe Photoshop, Illustrator, Premiere, yani hata ile layout, ile user interface sijui inafananaje. Ila nimesahau jina la program nilikuwa natumia muda kidogo. Hiyo ndio nilikuwa natumia. Na natoa tu vitu fulani vinatoka. Ndio ninachokuambia ni concept tu. Yani ukiwa na concept, hata kitu kikiwa kinaonekana ni amateur, lakini kuna namna mtu ataona huyu ana kitu. Yani wewe una kitu. Sasa baada ya kufika pale sasa changamoto ikawa moja. Ndio hayo katika makosa mengi ambayo tunayafanya, afu baadaye unajifunza. Fika pale yule mzee, ile PC ile ilikuwa pale, ni ile mashine ilikuwa pale, ilikuwa ni Macintosh. Remind you again, sijawahi kukutana na Mac, sijawahi kuiona Mac inafananaje. Tumia hizi daily sio nini. Fika pale mzee kwa sifa kabisa ananiambia kwanza inabidi nianze kuiwasha. Yani atakuwasha eti hajawasha. Yani bora tangewasha kaniachia zoezi la pili la kutafuta kuwasha, sijui ishe wangu kuwasha Mac sijui. Inabidi kwa nyuma sijui. Sasa kila nikitazama mzee kaniambia basi haina shida, fanya kitu hapa. Tazama ile mashine pale, mashine imezima. Kwa nikasema okay. Tikisa kwanza mouse, unaona tikisa mouse pale, unaona mouse bila. Gusa keyboard, unaona bila. Okay. Kaona sasa hii imezima. Inawashwaje? Katazama lile tunda pale, unajua makina kama ile. Sema hii ndo button. Gusa pale. Mzee ananitazama kwa mbali. Mzee ananitazama kwa mbali, naona kwa mbali anasema hamna kitu hapa. Gusa ile button pale haiwaki. Kiukweli kanishinda yani sikuweza kuwaza mtu genius kama Steve Jobs eti anaweza kusema button ya kuwashia weke nyuma. Yani how? Na yeye ndo anayesema kwamba design inabidi meets user needs. Yes, user needs.
Sasa kaweka button. Kwa yani ilikuwa ni vigumu sana kuweza kusema kwamba button itakuwa nyuma. Na bora ingekuwa nyuma pembeni hapa. Yes, somewhere. Hapa ndo sehemu ambayo obvious kwa mtu timamu atasema nipitishe kidogo hapa nione button. Hapa Buda kati kwa nyuma. Sio kwa natafuta nini wewe kwa nyuma. Mimi ningekuwa yeye ningeweka pale kwenye ile tunda ile pale. Yes. Perfect kabisa. Ja kitu kinawaka. Shi wangu ile pale ilifanya mimi nikakosa kazi. Subiri. Ilikuwa ni da? Yes, of course. Wewe uliniita ile. Nilikuita. Sikia. Na nimekumbuka. Yes. Alikuwa bonge. Yeah. Hivi ulienda nawe pale? Kabisa. She nilikosa ile kazi. Pale niambia nichole twiga. Sasa ile yes, mtihani ulikuwa ni twiga. Sasa imagine mimi pale wakati nimefika naambiwa twiga, tayari na concept yangu. Umeona pale nilikuwa na wazaji kipindi hicho. Sio mzee si anataka twiga huyo. Si kwa twiga kampuni yangu wana deal na nini? Twiga something, lakini twiga something. Sasa kipindi gani niko Bagamoyo kanipigia simu kuna moja mbili tatu. Sasa mimi ninavyojua mimi ni kwenye photo manipulation zaidi. Kwa sababu unajua Photoshop ni it's a gigantic app. So much you can do in it. Kabisa. Sasa nafika pale naambiwa nichole twiga. Nasema mbona twiga hapa nafanyaje? Unaanzia wapi? Bro, nakumbuka. Basi mimi pale nilifika mzee akaniambia pale inabidi mimi aliniambia nitoe logo ambayo something twiga. Kwa ngao na concept yangu pale. Nishaweka concept yangu ya kiama cha sema pale twiga ile ya kwenye twi. Pale naweka shingo ya twiga. Afuku maneno ya gas sasa. Wacha hii kwanza PC wake, hii mashine wake. Mashine haikuwaka kaka. Mashine haikuwaka mzee kabidi aniambie kwa nyuma hapo. Fika pale kwa nyuma kweli na kitu kinawaka. Haya Mac pia hauoni, unajua ukiwa na Windows program zote ziko hapa. Mac pale hamna kitu natazama. Hamna kitu. Tazama chini pale kwenye mzee ataja pin. Sijui yani unajua kwenye launch pale. Huwezi kuwaza ujui Mac, unajua utafanyaje? Huwezi. Kwa fika pale nikabidi tu kukubali kwamba hili zoezi limeshindikana. Bro, niliumia sana. Yani wakati narudi nyumbani nafsi yangu inaumia sana. Why kwa nini nimekosa? Lakini years later nilikuja kuelewa kwamba pale ilikuwa ni lesson. Yani pale itakiwa nijifunze kwamba okay Mac button yake ipo huko. Ukifungua Mac huwezi kukutana na kama Windows utakutana no. It's something very different. Kwa pale. Kwa I started to study ile Macintosh yenyewe inafanyaje kazi na vitu kama hivyo. Ambacho miaka kadhaa mbele nikakutana na the same scenario, lakini this time sikuanza from the scratch, nilianzia from the experience. Kwa hiyo mara ya pili tena. Yes, mara ya pili kukutana na zoezi kama hilo, lakini this time kama nilivyokuambia idea ipo kwamba hapa nikapata kazi. Kwa hiyo it was like okay, unapata lesson kwamba kumbe siku ile ibidi tu nikubali, wala sikuwa na sababu yoyote ya kujihisi kwamba ndio kila kitu kimefeli pale. You know the feeling ya kuwa rejected ni kama maisha ndio yanasimamia hapo. Like, you take it so hard. Yeah. Lakini maisha yaliendelea. Yeah. Na labda nikuulize kitu kwa mfano. Sasa hivi uko na kampuni yako unaendesha? Yes, Steamer Creative Company Limited. Safi. Na ulianza kuajiriwa kwanza kwenye kampuni za watu wengine zinazofanya kitu kama hicho? Yes. Na ndio kule ukajifunza discipline ya kuendesha kampuni yako binafsi na vitu kama hivyo? Yeah. Lakini unakuja kugundua kuwa kwamba hata taasisi ambazo unaziona ziko kama tayari ziko very established, lakini kishaanza kufanya kazi ndani mule unakuja kugundua changamoto ni nyingi sana. Kwa unaweza kusema nilichojifunza wakati nafanyia kazi watu au wakati nafanya kazi za watu au wakati nimeajiriwa ni kwamba kwenye yale matatizo ambayo yalikuwa yanatokea pale
kwamba mimi ndio nasema okay, sasa mimi sitaki kufanya kama hivi. Kwa mimi nilichokuwa nataka nijue ni kwamba nilichokuwa nataka nijue ni kwamba mtu kufanya kazi kwenye taasisi ya watu wengine, je, inamjenga yeye ili atakapoanzisha kwake awe na uweledi mkubwa au na discipline na kazi, ama mtu hawezi tu akatoka from nowhere fresh akaanzisha cha kwake na kikasimama? Ni experience, kila kitu kinahitaji experience. Ukisema uanze from the scratch, unamaanisha kwamba fresh ni kwamba umetoka college umeanzisha nawe kampuni yako. Yeah, it's good, lakini experience utajifunza kwa experience zako mwanzo mwisho, yani. Lakini ni kama unapata advantage ya ukifanya kazi kwa watu, ni kama unapata advantage ya kuona how they run things here. Yani hao wanafanyaje vitu hapa. Okay, kumbe inabidi hapa hivi. Okay, kumbe hichi kinaendaga hivi. Okay, labda nahitaji kwenda kufanya presentation, maandalizi ni haya, au labda sijui na client inabidi nimpitishe kwenye step hizi kuongeza value, sijui. So hivyo vyote utajifunza kama umepita kwa tayari watu wana system. Lakini kama wewe ndio unaanza, maana inabidi create your own system. Na your own system utaipata baada ya kuwa ushakosea sana. Yani ndio kuja gundua kumbe hichi akifanye kazi, inabidi niende na hichi. Lakini kama ungekuwa kwenye kampuni ambayo umeajiriwa, pale si mnafanya vitu kwa unajua kabisa kumbe hii haifanyi kazi. Au kama wao wameshindwa kuifanya ifanye kazi, wewe unajua kwamba hapa kilichokosewa ni kipi. Kwa hiyo kwenye concept yangu mimi naboresha hapa na pale na pale. It's all about data. Yani ili uweze kusogea au maendeleo ya mtu ni data gani unazo. Sasa data huwezi kuzipata kama uko fresh, umetoka chuo tu, huwezi kuwa na data zote hizo. Kwa utabidi uingie mtaani. Kwa mimi nashauri kama unapata wasaa wa kuweza kuweka hata miaka 2 ya kupata experience, yeah, that's good, itakusaidia zaidi. Kama wewe ilivyokushape. Yeah, mimi imenisaidia kwa namna moja nyingine, kwa sababu nitakwambia mimi kwanza kampuni ilikuwa inaitwa Stimaco Creative. Okay. Kampuni ilikuwa inaitwa Mikono Michafu. Naikumbuka? Yes, lazima uikumbuke bro. Sana Mikono Michafu. Tena Yes. kwa nao muda mrefu. Yeah, Mikono Michafu Inc. Yeah. Mikono Michafu Inc. Lakini ilikuja kubadilikaje basi? Ilikuja kubadilika kwa bosi wangu sasa, ambaye bosi wangu wa kwanza anaitwa Bwana Robert. Bwana akaniambia, sikiliza mdogo wangu, wewe unatakiwa ushift your mindset kutoka huko ulipo. Maana mimi nilikuwa graphics designer, natengeneza poster vya shughuli, sijui clubs, sijui unajua zile. Yeah, na nilikuwa young, kwa hiyo event hizo sijui kuna nani msanii yuko pale, msanii vitu kama hivyo. Lakini baada ya kukutana na bwana akaniambia, you have to change your mindset. Kwanza achana na kuwaza hivyo ambavyo unaanza sijui mikono michafu. Ambia katika corporate world, mteja akisikia mikono michafu unamtisha. Unamtisha mikono michafu, na kijana muone wewe. Mikono michafu. Badilisha jina. So concept ikaja, okay, I need to change this. Kwa kama nisingekutana na yule bwana ambaye alikuwa bosi wangu, nisingefanya kazi, nisingekutana naye, asingenipa hilo wazo la kwamba okay, inabidi ubadilishe jinsi unavyotazama. Kwamba alinitoa mawazo ya kutengeneza hizo posters, kuanza kutengeneza let's say AGM, annual general meetings za mabenki, ndio zilikuwa vitu vinavyofanyika pale. Kwa akani introduce kwenye InDesign, Adobe InDesign, Illustrator sikuwa mzuri, kwa hiyo ndo akaniambia you have to know Illustrator kama kweli unataka kufanya shughuli ambazo zitakupa hela. Ila kama unataka kupata hizi 10,000 za posta, yeah, uko kwenye right path. Lakini kama unataka kutumia hapo gani sasa? Hapo sasa tayari nishaiva kidogo. Hapo tayari natumia Photoshop. Hapo natumia Photoshop. Lakini Photoshop tu. Si zingine zote hizi zinapiga chenga, yeah. Kwa hiyo ndo akanifanya okay, nikabadilisha hiyo mindset, nikasema kweli kama nataka kumove, natakiwa nibadilike, nihamie katika hii corporate world. Kwa na mimi kweli nilipata wasaa kukutana na watu kweli, nikaona kweli anachoshea huyu bwana kina mantiki. Kwa vitu kama hivyo. Na mkiwa ofisini pale, what about skills share?
Kwa ofisini pale unakutana na staff wenzako ambao nao wanafanya hivyo wanavyofanya, lakini kila mtu anafanya kwa ubora wake na kwa uwezo wake na kwa ujuzi wake kulingana na skills fulani. I mean application fulani anatumia na nini. Watu wako willing ku share knowledge kwamba bana hii asikiza unafanya kitu inafaa. Mbona unatumia njia ndefu sana ndugu yangu? Hii how the tunaita staff members discipline, jinsi wanavyo interact na kushare knowledge na vitu kama hivyo. How hiyo ilikuwa hapo mimi mara kwanza ndio naenda kujoin, yani ndo napata wasaa kufanya kazi na watu sasa, yani kwamba sio mimi pega ile individuals anafanya kazi kwenye. Nakutana na jamaa mmoja anaitwa Handro. Christian Handro. Jamaa sio kwamba alinifundisha kwa sababu nilikuwa najua, lakini uwepo wake pale, zile challenges za kuvutana nini, mimi naamini kabisa vili ni shape kutoka vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Kuna baadhi ya vitu aliniongezea, kuna namna ambavyo niliona kwake vinafaa nilichukua. So hiyo ni advantage nyingine ambayo ya kujaribu kupita sehemu kwanza wakati unajitafuta. Wow. That's good. That's really good. Na ni kubwa sana kwa sababu sasa hivi sio jambo zuri sana kuuliza, lakini wacha tutuulize kwa faida ya wengine ili waende kujifunza na waanze kuamini kwa ndoto zao na kujituma. Sasa unasikiwa client wakubwa, big client, unasikiwa deal kubwa, una execute na unazikamilisha kwa speed ipi? Yani timu yako kwenye kampuni yako ipoje? Term of like kuanzia ideology pipeline all the way to the handing over product to a client. Mchakato wake upoje? Sijaelewa vizuri swali limelenga wapi. Sawa, swali hapa limelenga sema kwamba ni umesema mwanzo ulikuwa unafanya as individual, unapata client wadogo, lakini sasa hivi toka ulipoingia kwenye kampuni ile ukajifunza jinsi gani pia kuweza kuingia kwenye corporate na kufanya presentation na kwa hiyo huko pia umeweza kumanage kusecure bigger client na kwa kiwango gani, lakini pia mlolongo sasa mchakato kuanzia presentation mpaka unakuja kumpata client mpaka una execute inaweza kuchukua muda gani pale kulingana na timu yako ilivyo? Okay, tuanzie na kusecure big client. Tunashukuru Mungu, tunafanya kazi na watu wakubwa wenye majina makubwa. Baadhi ya watu wamejaribu kutuamini, lakini pia nilikuwa EFM pale kwa sababu ya hichi kitu ambacho nafanya, so I worked with them. Lakini ukija kuzungumzia sasa wale wateja walioletwa na Stima wale wateja wa Stima wapo wachache, lakini tunaendelea kuwaongeza. Kwa hiyo EFM ni client wako? EFM nilikuwa nafanya kazi pale, lakini baadaye akaja kuwa client. Okay. Good. Na hii nilikuwa nagombana sana na rafiki yangu mmoja anaitwa Jaki. Ananiambia kwamba kufanya kwake yeye kazi kwenye television, yeye kwa television kumemfanya apate kazi nyingi sana kwa sababu watu wamemwamini yeye, kumuona akiwa amevaa ile badge kwamba mwe cameraman of channel fulani. Kwa hiyo watu wanamwamini kwa sababu wanaona wameaminika hii anafanya kazi, basi wanampa gigs za commercial, gigs za vitu vidogo na nini, kwa hivyo vimeongezea pia mileage. Sasa nataka pia nione taswira hiyo pia. Je, inaingia kwako pia kufanya kazi na EFM? Unafikiri pia na yeye imeongeza value kubwa sana kwenye kazi ambazo umeweza kuzifikia na unazoendelea kuzifikia? Obvious kabisa. Kwa sababu ukiwa umeaminiwa na taasisi kubwa kama ile, ni rahisi watu wengine kukuamini. Kwa sababu mtu anajiuliza kama hawa wamemwamini, mimi nani? Yani kama hawa wameweza kusema huyu kazi yake anaweza sisi inatufaa, quality ya kazi yetu inatufaa, sisi ni nani? Kwa hiyo inasaidia, it's a thing. Yani kama unapata fursa usiiache kabisa.
Sawa, kwa uchache Mm. labda kama una kitu kingine ambacho ungeweza au ungependa kushare kwa watazamaji ili waweze kujifunza, labda mimi sikuweza kubahatika kupata tunasema wasaa wa kuweza kukuuliza au kuingizia hiyo mada ya maana pia sio rahisi pia. Hii itakuwa changamoto kwa sababu gani? Mimi na filosofia yangu ambayo kwamba mimi huwa sitoe ushauri. Okay. Kwa hapa napata kazi ya kuwaza niwaambie nini. Mimi sijasema ushauri. Mimi nimesema tu labda kuna kitu ungependa kushare. Kushare. Kwa sababu hapa sisi hizi ni stories, ni majadiliano, stories za kila siku. Sema tofauti yake ni kwamba hizi stories zinakuwa recorded, alafu kuna watu wengine pia wataenda kuzipitia hiyo kwa nafasi yao kwa muda wao, ili waone kama wanaweza wakapata vitu vya kujifunza, vika add value kwenye maisha yao ya kila siku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda kuna jambo unahisi kwamba ningependa pia kushare swala hili hapa. Na nafikiri hili hapa ningetamani kushare. Yaani ni kitu ambacho nilitamani uniulize kwamba ni lini nilihisi yani for the first time nikahisi kwamba nataka kufanya ninachokifanya. Hiyo isingekuwa rahisi mimi kujua. Isingekuwa rahisi. Nimekurahisishia. Wakati tunaongea hapo ulikuwa unazungumzia masuala ya art before, zamani kwa watu wanachora kwenye ukuta sijui nini. Pale ndo nitaka nikwambie hili. Nikasema acha nisubiri. Okay. Bana mimi nakumbuka art ya kwanza kuni inspire ilikuwa imechorwa kwenye ukuta. Okay. Mimi nimesoma Tabora. Ndio. Mwenge Primary School pale. Kuna sehemu ilikuwa kama ukiwa naenda shule sasa. Kijana mdogo, darasa la kwanza sijui lile, ilikuwa napita lazima upite pale. Kwa pale kulikuwa kuna duka, lakini kwa juu kulikuwa kuna kama ukuta mrefu imejengwa kama gorofa au some sort of. Kwa juu yake pale imeandikwa, ilikuwa ni tangazo la Phonex, na usiwa kutaja Phonex, zile baskeli, baskeli. Ile kampuni yao nakumbuka ilikuwa inasema namba 1 duniani. Okay. Lakini ilivyoandikwa ni ile kifupi no 1 duniani. Yaani no 1 duniani. Kwa mtoto wa darasa la kwanza ile pale ilikuwa inanichanganya sana. Yaani no 1 duniani. Kwa uwezi amini inaweza ikawa katika ule mwaka wote kila nikipita pale lazima nijaribu kulitazama ile tangazo kwa muda mrefu, alafu nikijaribu kungamua yani hao wamemaanisha nini. Baadaye sana sio karibu kama miaka 3-4 nakuja kuelewa kwamba kumbe ile no ni namba namba 1 duniani. So ile iko paka misoni, nikasema okay, I need to do things like vitu kama hivi mimi ndo napenda. Kwanza napenda hata art yangu usifafanue yote kwa wakati mmoja, ile umeiana tu for the first glance hata ushaelewa kila leo utangamua kimoja, ondoka. Ukirudi tena nitakuja kuambia hapa kuna hidden meaning ipo hapa. Yes, yani ni kitu fulani ambacho unaweza ukaenda na kurudi kila siku unajifunza kitu kingine, yani kwamba okay, kumbe ile nani imemaanisha hivi, kumbe ule mkato ni yes, I'm into that. Wow. Very interesting. Ni watu wachache sana especially kwa dunia ya sasa ya kileo wanaweza kuwa na art zenye misingi. Yes, sure. It's very hard. Nyoto mwazi ni kazi sana kuja kwenye kila concept unaokuja nayo uweze tena concept imeshakuja imeeleweka, lakini uweze kuitwiki ili kwenye presentation in a presentable way mtu akitazama hivi bado awe na swali what is this. Na si ajabu yeye ndo alikuja na concept kwamba bwana concept yangu nataka iwe hivi na hivi, lakini pia akisha letewa ile akaitazama aone kwamba please naomba tena ufafanuzi nini. Yani hapo hata kama hataomba ufafanuzi, hata kama yeye ataiona atavyoitazama anasema this is good, lakini unaweza kumwambia hiyo nani umeelewa hapo hiyo umemaanisha nini, naambia hiyo nani man sikuona hapo. Sasa mimi yes hapa nimefanya kazi, yani hapa nimesema nimefanya creativity ambayo katika level mimi naitaka. Wow, hongera sana bro. Shukrani. Nitumie pia wasahau kukupa fursa ya kuizungumzia
ofisi yako na kampuni yako japo kwa ufupi tu, kwa sababu hii ni session itaishi kwa YouTube kwa muda mrefu sana, kwenye mitandao mingine pia. Huenda ikawa pia ni nafasi ya kujitangaza. Na kwa nafasi yako pia ni haki kabisa kuzungumza hicho. Kweli. Kwa ndugu zangu ambao wanatutazama sasa hivi, mimi kama nilivyojitambulisha, jina langu naitwa Mohamed, kwa nguvu na muda wananiita Mo. Ni creative director at Stimaco Creative Company Limited. Sisi tunajihusisha na masuala ya ubunifu, creativity kwa ujumla wake. Humo ndani kuna graphics design, digital marketing, udambu wote huo ambao unaweza kusababisha brand ya mtu ikanyooka. Sisi ndo tunadia. Yaani unataka brand iliyosimama, sisi ndo shughuli zetu hizo. Hongera sana. Shukrani. Sawa, kwa niaba ya timu nzima ya watu wa NNS, sisi tunaomba tukushukuru sana. Shukrani pia. Kwanza kwa uvumilivu wako, lakini pia kwa kuja huku kuwa nasi kwenye hii session ya leo hapa studio. Tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwako, na tunaamini pia hata watazamaji wetu watakuwa wamejifunza vingi. Na pasipo pia kupoteza muda mwingi, tukushukuru sana. Karibu sana. Asante sana, lakini pia mimi niwashukuru nyie. Ndio. Hii imekuwa nafasi adhimu sana kwangu, na kama unavyoona nilivyoona this thing nikasema yes, I have to do this. Thank you. Lakini sio tu kwa sababu na kusupport mwanangu, tunasupportiana kwa sababu this is a good thing. So na ninatamani kuendelea kukiona. Natamani kuendelea kiwepo, yani kiwe na muendelezo. Kwa hiyo keep the fire burning. Asante sana. Keep the fire burning. Asante. Huo sio shauri, ni maoni. Amina. Na sisi